akaenda huko akapata habari ya tio jamaa wameenda mahakamani kule Kiambu wanatafuta order. Sasa yeye anakimbia kule Kiambu kusikia amekuja namna hii, wanatoroka wanarudi Nairobi kwa mahakama. Kumbia kule anaambiwa ya kwamba jamaa wanataka kwenda kwa chemba ya jaji. Akaenda akamwambia jaji kwamba hii kesi huwezi kusikia kwa chemba, hii mpaka iende kwa open court pale. Mimi hata waandishi wa habari wako huko ndani. Wakaenda kwa open court. Sasa jamaa wanasema wanataka warrant. Sasa bwana Mari akamwambia, sisi kama mawakili ya bwana Matiangi mpaka tuwe served na notisi ili sisi vile vile tuje hapa tujitetee. Sasa mahakama akasema basi hii kesi itasikizwa tarehe 7 mwezi wa March. Mwezi wa 7th of March kwa mahakama. Simuelewana vizuri? Wanatoka hapo jioni wanakwenda kwa Matiangi. Wanasema wako na order. Order ulipata wapi na tulikuwa mahakamani na ulikataza order? Walikuwa hawana court order. Walikuwa hawana hata order ya search warrant. Wanakuja pale kwa mlango ya boma kule na magari. Wanavunja. Alafu wanaingia ndani. Kama wale wanajeshi wa Hitler. Wanaingia kwa nyumba. Kuna askari pale. Kuna nini? Wanasema fungua mlango. Wanafungua. Wanaingia kwa room nyingine hapo, nasema fungua hii. Sina kifunguo. Wanavunja. Kwa hii nyingine wanavunja. Kwa nyingine wanavunja. Unavunja milango ya mtu kama mwizi. Hello? Hello? Huyu ni mtu ambaye juzi juzi alikuwa waziri wa usalama katika taifa letu. Hata kama kuna makosa amefanya,